Wake wata. Nita wasemi wa mulingeni na nzao yao ya mitambo ni ambayo itundhini wanichau kiuteti yangu kutunene tenao. Olawa hasia waka memeka hakunika nate yuena. Hello. Hello, watu ya tunene tenao. Stella. Stella wengali kwa siva mwitu ya mwitu. Masako. Na dhina ni mwao Stella. Titus. Mundo mewito wa Titus. Pasta. Ona uni pasta. Okay, fuati yo ba winde te sisi ya kana eto mukwati kona isi ya makongo. Yeah, eto mukwati ya kona ni isi ya makongo. Oya yeso anene. Nuwana mchunga ya yosa. Mchunga je tito. Hello? Niko asia hii? Mchunga ashi konu ota. Teigwa zi mbese. Tika kuno ingi ziyo mbisi niyo nata wako ni wa ewe nguku ni ona nyewe mundu wa mkuni ane unaitwe ni nuku ni wa unengele lu imbesa munase hivi ita account ine mwe aye nina na munenge ete kasi ya iye aye aye mwena uoni wako ya kanesa o munenda kwa ambi ya kindu imwe. Ni meja muima. Kwa tia. Ebetiba. Ebetiba alita.
Kwate yo wawende tezi ya naito mkwate si tena we na moto iba ayo kwa wataya kikunwa neba ayayi ee ese nchyo imiye neba le moto iyo ntutayethi ye nao ne mwala rilia dhani isu ya kune ya kindu kikatoa ndiyo uvitha we chungayi Call will continue after this important message. Urgently update you. SIM registration details. Dial 1-800-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently busy. Please try again later. Namari will be there in Natumika kwa sasa. Airtel. Well, you are going to mind it, yeah. Mage gunwa ne. Get all sad. We are in the JV, I'm going to need to see you. Neighbor. After this important message, urgently update your SIM registration details. Dial 106# to soft update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently busy. Please try again later. Namari uliopiga inatumika. Ah, yeye mbese. Tuigara. Yeye mbese yuno rote hiyo. Tuone ya modia. Haruko na ya modia. Mwate yani patience. Ni yeye atawa yeye ingebie. The patience mbinge mwana. No, that's you got to practice it. It a trip at a pace. A lot. Well. Hello? See, I'm wondering if you open it. But I'm going to go with Nick. I'm going to go ACP. Territory. Kimani Tesa. Territory. The number you have called is currently busy. Please. Hey? Cops. Ah. Where do you want to go? Do I get to get a good idea? May I join and no Guanya Cayana? Around 45. 45. Lifestyle. Nana, wait and then Muka. Nana, give it to my son. Na Guaniba. Only my poem. Oh. Okay, okay. A cut out at the end. Okay. I end up being one branch. Yeah, branch. We are doing this. Ma, you are a man in name, ma, Jesh. Alabania, ma, Jesh. Today, we can't get a mighty arm. We soon do it upon your turn, Moka. We are only Mudavania, Mogano. On a little Mudavania, Mogano. On a S. Mudavania, Mogano. Quanzo, then, Moga, you want to go. Tiuki ya monoto imaile. Tiuki ya monoto imaile. Mbe ni nseo. Mbe ni kuseo. Udena muka hizi tiuki ya imaile. Mundo ni mudhuku. Sika abutiye imediata. You but no. Ndao bingu wa ubonge. Ayye. Katina kandi kae. Bingu wa ubonge kangi ka. Nenda kuelezi ya mwetu wa mwetu na zye. Aume on the alama kuzizi una maa kuenda kemwe. Ni wenda da kemwe. Tike baba. Alama kuzizi una maa kuenda kemwe. Pa yi mundu me wakakwe ya kibeti. Kana yi kisio. Pa yi mundu me wakakwe ya mwakai museo. Ugunje na mbaazi ya buzo. Yuna kuzizi una na kuyande ya kibeti. Yuna ya buzo na asia. Na wakakwe ya kibeti. Na kuyande ya kibeti. Na wakakwe ya kibeti. Na mbado ayende unaonena. Niwe se you the one who ambia we kibeti. Hey, you ambia the application. Na nine tikila kuenda niya nagu chalone ki. Nienda niya nagu nese we kibeti. Chua kwena ingi? Nienga alia silikali eno. Nienda niya nagu nese we kibeti. Lakini uone wambia ande kibeti. Eka uundu aume meka kana maubungu ani muma genga na wachambe kibetijia kwa tikili tena atiana kibetijia kwa nikile kibata kibetijia kwa kani ya kotinda kwa zia nikile nikimbata kibetijia kwa zijuitu kili otiana sindu nijaguye kana ndina mbotwana asuni muma ubungu alati kenga na hata ume
nikana withi ndu nambata ta mundu ni wambathi ya wabagwa ni wambathi zi wabagwa awegi ya gazilia iko you know ezi mwedu ya mwaito nengo kuelewa wewe wina wazi ya kundu kwele kurona omura nyaga bodiwa iguwa tena akibeti oja uwa ziri ya mijo na dendiwa zi ya zela oja uwa mwune diya bodiwa iguwa tena akibeti nwezi madhenala zela unuigwa ena mwone mudumea uono amu ya mambo icha amu ilo kiwicha mbothe yara uduma gani kiwiki zaya jama gani uduma gani wano mwono uwa ucha uwe dhuwa tena akibeti ya kwa bodiwa iguwa anuke uwa kwa kwa na kwa nende ya mobi yuku yikineka awe nukea iti kila haa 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 ni ni nye ni wambiro ngenga petu mangote le rwako wile siyo na mboku nenga na wambothu umuana kwa yuko mbiku ajiyo maka nakele mjunga aje tena nukua lezi ya muno wano isi oka eh anaya baby yoneza hello bit FM hello Sam yes good morning money Nipiti, nikana mboni kumaka nge mingi Chungaji kwa lili ya kusamoto wene kata, yu Stella Stella Meta nge mwuzi ni wene, sini ima nda mwuzi yake wamba njine sana ambi yo save nesa Na utu mangotele, itu mangotele tienda Iwe, hello Ezumi Yes Mamu kara Nesa Kivezi ya kati Iye Hello. Ni zamu mulinga. Kwai. Maji ara mwana yao ya. Bunike kunua ni. Mie twa mwanzo mtungu langa leko janda anga ni mwingi. Mwa bai. Mtungu. Wewe ndio mbere kanya basi. Mwana nele jira ne tano mwa mzambu ye. Mwa. Ima ma da muzi ni mwa ati. Kwa mutabie. Ndamande mundu umeongea mtu aye. Ndio imbeza. Na watu ngame da kanu ma da ma da ati. Mtu kumini ba ngai ele kwela kibiti kemwe. Wudu ni langi uko wako na hatu ngue mbeza na wakati mwondu wangi mwa imbeza nundu madhu muandetu unge wamo lakini imbeza mwono madhu muandetu unge wa lakini imbeza na hatu unge wa na wakati mwondu wangi azanda ni mwove ya wai thank you elomba ite FM elomba ite FM mkani ii mkani mkani kane ndiyo kuyo mwono na yu manda mwumbe na zina mwumbe manda wa mwumbe ii nengijimba ume na mwumbe kwa konga ii ya ii ya ke ubungu la te dhaa kwe yu tika na yu mwile mutale ii ii ya kama jilwa yu kena pezi so huko kime dikitu waya kanisa ni ii kekunuwa ni ii kanisa ni au mila kekunuwa ni inge au mila okay hello bitch ala jibu anzamu hello ii kwa ngelanga wazi ya wazi uke mwoma kembola mwina wini yo mwoma baki ya maizu kile kundu kukiri kati yena kalikilo wakani niwe kati yena kukalikile mbaka mwoma kina jaji kika tundu wembeza kia kenundu aneka aneza ya na niwe mwoma andu maizu ya wuku mbanga na nandu nundu nandu na yu mundu ayona wea mtu kumyu wanga ino wata yesu nda nanga kukulaji mbanyene yukide kwa nanga kukulaji nivoi ee jiyo nembe kwa mutumia wataka na kwa sabu watu njiwe mbe kakiaji haya hello mbiche fero sam yes nilu mgezo tia ya wea ii mwake adhaka nula mugi ya java kibamu kituwe ii Thank you very much. Hello, Bit FM. Yes.
Ba yon ba ya diete ondo imbeza ne te ya yete si ya kamuradi. Kya ba yu? Hello. Hello. Hey. Uni imbeza wya wya. Hey. Udu kwa teni zake lumi ni James Muroka wa busy kwa ngengi. Mwana mkotu ni wakwa teni ya nesini na ni waile kwekana na yopi na itungi wa mbeza kwa hili beza na kiwanda wa mutungi ayambi yo mwandu waona makoma wakoma kome hivika. Hello, we would like a quote. Hello. Hello, Mbaitu. Hey. Mulinga na nzao ya uya. Why? Niliwa mkuzike neza mwaka mweo. Hey. Ndi madamu suwe. Hey. Wege mudevia. Hey. Uwe. Hey. Ndi waile kweka. Hey. Uja adebija udeja ngoko. Uja adeja polisi ke. Uwe walizi. Wake dhani. Uwe walizi ke jinundu ya nduwa mbeza. Ina mbeza kwanze dena ena anguzi na atena anguzi umaneko mzee wa mumbi osu na azo ngange baza kuma kisioni chui as we talk mundu yu muka wa bazo ni wewea na ilo kumudoke ya bau uko mwani ya mbolo nika tuambio temba ndi kuma mbioni. Okay. Hello Mbich FM. Tuani ya mbolo ara watete enda mbeza. Hello. Hatu wewe ndio ugona kwa. Hello Mbich FM. Mana waito. Ema. Ndio hivyo. Ni nzi aviga. Tangu ndavie. Ndavie. Oh, mungu mka kwa ile naomba za siaje. Ongo yeye loko ndende kwa. Ya tondo mbeza siaje na ni wewe vizini ya hivi mungu akanisha. Okay, Hello Mbich FM. Hello. Yes. Tani na ndao yangu. Mtu kwete mwono kutia na kumulua ya. Kia manjama utuwa na nabongi. Mada mwusu, mta uteki ya mbuku. Andu wa jindu ziaka kia ute. Gina makoma? Gina makoma? Ona makoma mwonsi. Tuwe kiembe ya ziana. Makoma yu. Ze mwangili. Niko mba alazi. Kana baiza angili? Niko mayumu? Hei, baiza angili. Ngili, wee. Ya wan. Ala, nige nano, tuku ngili ili. Mwe. Kwa hindi nukia, kando yuwe kwa mbile la mungu, kina mbile jimu. Udolo yuwe uki kwa mbile, wenda nige. Hahaha. Ni mwana tena na kendo ma hivyo. Hello. Kwa wewe mwana ngili. Ndio kwa yai. Ni mwana na watu kuna ngili. Bed and breakfast. Hello. Hey Molinga. Ready. Na kwa kuna. Ingi te yamana mugo. Ndo mwa la chimbe. Ima no yamana. Ya dwa. Ato ai ma ji ya joy. Zawa. Hello Mbich FM. Hello. Yes. Zawa ya wea. Mwendoe Molinga. Why? Ai ke kumwa le no ya. Ya ba ya ngona ku tsaka le moto yi. No mweze zinga mbalo ya kwa mbeja hii zamba yungu ya njibu kwa kwa njibu zamba no mweze na hile maa changa hii wala maondo maumelela na hile maondo mwa wakati na mbukanya na hile maa zane kwa njata bulo nwe no mweze umweze ondo ngewa na hile ondo ya family uwe zika mundu wa mbeja alitakuwa leo mama na yue patane ya kinsi jenye kuita ukunwa mune aye tiye ndena ambi ana ambi tende muka lakini ndoe ya yunga za hii jenye kuita ukunwa mungu tenda kabulo tiye baka dhiyane tenda umba ni ombola tenda umu ya hii ya tiye nwetra wa polisi na imandu wa nembeza tenda tiye unewa namba yoto ngonjwa jenye
ula kesi si na ngotiwa eh ndo tewa kesi na ngotiwa kwa kongo ndo ke na izame na maisha ya nange na kanizo mede we zieto no kaniza we the amount we maduka eh kaniza juri kilaje yu ya tanga ndo kanizo ndo okay kana kanizo yebe kaniza dio we ba mambo ni umeti ya kanisa ni yako mionde mbo lakini kingi ndiruweza kuhithia na hape nduka pande hii ngini yu mwendo uwa na kezi yale kwa hivikia polisi na nangye no hana ni yaka mwombeza inyo umeti ya ngayi aye kwa zume ya kwa ngayi yu kwa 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 No, na ino ndo ni azo miwe na mwondo na miaka kuhuli na lehe na vame niwe la hota na yo nda enda kuwadija mwondo zinde na vame yuli kilo kwega ye ondu ome ije nda waya mnyomwe zami ome ije mbeza siya ye uu na ndete kila kumanda inge nondo izio siya siya ndiye ayo izi uu mba zane vama tuma ya tateze mwa wani jengo juko kiyoza mbeza siya nata jega nisa cops cops kitengo ita wa kira wate meono kwa mita yes kutembeleana kwa mkua jamii kwa mkuana yes kitengo juko kiyoza ambea zia rada tisi wakaniti uka tumi inukilie na mwena mwena kwa watu wa namba zikia wa iye osiazu ya lape ya lame wazi mamwezi iye na wimete wa nubeta wa aga ngundo aidha miwe yipa wichu wala miaja lema mwese okay da mwote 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 no mkwate nengi no mwote chiyo sawa anu mwete mutalia siyaja anu mwete mutalia rana mwote da miwe kekunuani yes ni tisi okete tisi okoingi kekunuani